Maji baada ya William Samoei Ruto kuomba loan ya 16 trillion iweze kupewa Afrika ili waweze kudili na climate change. Kama vile unaona hapo kwa screen, wa Kenya wameweza kuzungumza sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wengi wakisema kwamba William Samoei Ruto sasa na hizi loan ambazo unafahamu kwamba wakati wa utawala wake Uhuru Kenyatta alikuwa mstari wa mbele kusema kwamba loan haiwezi kusaidia hinji hata kidogo. Loan inafanya kuharibu kila kitu, na Kenya inafaa kuchunga sana kuhusu kuchukua loan nyingi tena zaidi hinji kuko kwa World Bank ama kwa IMF, kwa sababu hizo loan ndio itaweza kurudisha taifa la Kenya nyuma tena zaidi. Vile unaona hapo kwa screen, wakila wa Kenya tofauti tofauti wameweza kuzungumza mambo tofauti tofauti, ama nadhani kwamba unaweza kujisomea hapo vile Wakenya wanasema kuhusu William Samoei Ruto kusema kwamba Afrika inataka iweze kukopeshwa 16 trillion ili kuweza kudeal na climate change, ambayo unafahamu kwamba mvua kali inazidi kunyesha hapa nchini Kenya na sehemu tofauti tofauti East Africa, lakini